tuko na imani na wewe. Uliuza agenda zako za 6,000, ukauza Baba Care, ukauza free education from Nazareth University, ukauza mambo mengi ya makambuni. Na hiyo ni mtihani ulikuwa unatupatia challenge. Na sisi tumeenda tukafanya mtihani 9. Na tumejua mtihani umepass. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga. Baba. Baba. Baba na wewe ukiachilia. Ati kwa sababu ya Ruta amekutishia. Na wewe usionekane Kisumu. Kila mwaka utakuwa unaachilia. Usionekane Kisumu na wewe. Utafute nji yako. Kwa sababu sisi tumekukufia kwa muda mrefu. Every election unakuja na kitambaya kusema umenyang'anywa, umenyang'anywa. My friend, wewe. Raila, wewe, Raila, Raila. Baba. Baba, baba. Tuko hapa kwa sababu yako. Hii Kenya wewe ndio umetengeneza. Na hatutishwi. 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 Mimi mtu azinipigia simu kunisumbua. Nasikia uchungu. Kifua yangu imechamuka. Tumbo imechamuka. Matako imechamuka. Makende imepotea. Alafu mtu anasema ati ati ai. Sema ukweli. Ai. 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 Usijaribu. Baba usijaribu. Usijaribu mheshimiwa the excellent. Mheshimiwa the excellent Raila Amolo Odinga usijaribu kuachilia. Wewe umeshinda na uko na numbers. Mlalu niye. Azimio power.